Katika taarifa nyinginezo ni kwamba familia moja mjini Kisumu sasa inanyoshea kidole cha lawama kwa hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kisumu baada ya mtoto mwenye umri wa miaka miwili kufariki katika mazingira ya kutatanisha. Martin Katis Oyuga alikuwa akifanyiwa upasuaji wa kuirekebisha kasoro kwenye kitovu kipenda umbilical hernia alipoaga dunia katika chumba cha upasuaji. Kevin Ogutu ana taarifa hiyo. Ni picha za video zilizochukuliwa tarehe 2 mwezi huu, mama pamoja na mtoto wake wakiwa na wingi wa furaha. Lakini siku 18 baadaye hali ikawa imebadilika. Nyumbani kwa Dolphin Owor katika mtaa wa Nyalenda, huzuni imetanda. Martin alikuwa mtoto mchangamfu na hakuna aliyejua kwamba alikuwa na tatizo. The boy was initially well. The condition he had was born with. So when I seeked medical advice, I was told that it can resolve on its own as the boy grows, not unless it becomes painful or it strangulates. Martin alikuwa kama watoto wengine, lakini mambo yakabadilika alipotimu umri wa mwaka mmoja. At the point when the boy started getting ill, I wasn't around. So my younger brother rushed the boy to the hospital. They told me that he was crying of abdominal pains and pointing where the pain was coming from. Akiwa na umri wa miezi minne tu, mtoto huyu aliishi na nyanya yake Jael Atieno. Stayed with the boy until when he was at least 1 year old. Then the attacks started. So when the attacks came, the boy used to have constipation and pains in the stomach. He used to cry a lot. And he was very restless. Jumatatu tarehe 16 ikawa ndio siku ya upasuaji, lakini iliwabidi kusubiri hadi Ijumaa. Injected in through that line and the boy took like less than 10 seconds and he slept. So as to me, I knew that he was sleeping, like for somebody to be operated, they want to be awake. Na hiyo ikawa mara ya mwisho Dolphin angemwona mwanawe. Baada ya nusu saa, daktari alimpigia simu na kumpa habari mbaya kuhusu kifo cha mwanawe. Na sasa Dolphin Owor ana maswali mengi yanayohitaji majibu. For me, what I know, by the time you are given such injection, they are supposed to put the patient on a monitor to monitor everything, the way the drug works, to know the organs and everything. But how comes the anesthetist gave the boy the drug while I was carrying him? It pains me now because I know that the boy died in my arms. They just took him there for things to do, for formalities, to show me that they operated on him. Usimamizi wa hospitali hii imesema kwamba itaanza uchunguzi ili kubaini ni nini kilichoendelea Ijumaa ya wiki iliyopita. Kevin Ogutu, KTN News, Kisumu.